Tunawakaribisha usiku wa leo katika mafundisho ya kitabu cha Ufunuo. Kabla tuanze kitabu cha Ufunuo 11, hebu tupate kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya muda huu. Tunaomba uongozi wako wa kipekee. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba mbaraka wako. Utusaidie ili tuweze tukaujua ukweli. Utusaidie, utulinde, na tunaomba katika njia ya kipekee ya kwamba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika ukweli wote. Ni katika jina takatifu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wakati ambapo kitabu cha Danieli na Ufunuo utakapofunguliwa na kuhubiriwa, kutakuwa na uamsho na kutakuwa na matengenezo ambayo haijaionekana tangu nyakati za mitume. Kitabu cha Danieli 10 kimezungumza kuhusu chanzo cha kundi ambalo liliweza kuangazia na kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, na kisha wakaweza kuingia katika patakatifu kwa ajili ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Tunaishi katika nyakati za ujumbe wa malaika watatu. Katika Ufunuo 11 tutaweza kuangazia kuhusu mnyama kutoka kuzimuni. Hivyo basi ni vema tuingie pale tuone baadhi ya matukio katika kitabu cha Ufunuo 11. Maandiko yanasema katika mstari wa kwanza: nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukaipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Mwanzi limetumika mara tatu katika kitabu cha Ufunuo. Twaona katika Ufunuo 11 mstari wa kwanza, mwanzi umetumika pale. Na katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 15 hadi 16. Pia mwanzi imetumika katika kupima. Tazama kitabu cha Ezekieli 40 mstari wa 2 hadi 4. Maana tunaona mwanzi ni chombo cha kufanya kupima. Kitabu ni Ezekieli 40. Ezekieli 40 mstari ni wa 2 hadi 4. Maandiko yanasema vipi? Inasema hivi: katika maono ya Mungu alinileta mpaka chini ya Israeli, akaniweka juu ya mlima mrefu sana, ambao juu yake palikuwa kama kana kwamba ni umbo la mji upande wa kusini. Akanileta huko, na tazama, alikuwapo mtu ambaye kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwa shaba, naye alikuwa na uzi wa kitani mkononi mwake, na mwanzi wa kupimia akisimama karibu na lango. Tunaona ya kwamba mwanzi utumika katika kupima. Tena tuweze kuenda katika kitabu cha Ezekieli 43 mstari wa 9 hadi 11. Ezekieli 43 mstari wa 9 hadi 11. Maandiko yanasema, basi sasa wayaondoe mambo yao ya kihaba na mizoga ya wafalme wao. Kikahaba na mizoga ya wafalme wao. Yawe mbali nami, nami nitakaa kati yao milele. Na wewe mwanadamu, waonyeshe wana wa Israeli nyumba hii, ili waitayarishe maovu yao. Wayatayarikie maovu yao, na waipime hesabu yake. 11. Na ikiwa wameyatayarika yote waliyoyatenda, waonyeshe umbo la nyumba na namna yake na kawaida zake na sheria zake zote, ukaandike machoni
pao ili walishike umbo lake lote maagizo yake na kuyatenda. Hivyo basi tunaona ya kwamba minza amwanzi utumika katika kupima. Mungu alikuwa akiwaita wanaisraeli katika uisho na matengenezo. Revival and reformation katika Israeli. Katika maisha yao na mfumo wa ibada yao. Tunaona lile neno mwanzi limetumika pale kama hukumu ama kuweza kupima. Kuweza kupima wanaisraeli katika maadili, katika matendo yao, katika uisho na matengenezo ya maisha yao, katika mfumo wa ibada. Maandiko yamesema pale ya kwamba, nikapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia inuka ukapime hekalu la Mungu, watu wa Mungu, na madhabahu, mahali ambapo wanatoa sadaka ya kuteketeza moto. Tena Biblia inasema ya kwamba na hao wasujudu wao hapo. Wanaosujudu, wanaofanya ibada ndani ya jumba lile. Basi maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuwa akiwaita kwa uisho. Jambo la pili ambalo tunaona ni pale ambapo anasema inuka. Inuka. Kwa nini neno inuka imetumika pale? Tunapata ya kwamba kuna sababu ambayo neno ile limeweza kutumika. Neno inuka ambalo limetumika pale katika mstari wa kwanza ambao inasema inuka ukapime. Inamaanisha nini? Neno inuka ni sawasawa na panda huku juu. Katika Ufunuo 4 tuliona jinsi ambavyo aliweza kuitwa. Hebu tuone Ufunuo 4 mstari ni wa kwanza. Ufunuo 4 mstari wa kwanza nasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka binguni na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikasema, panda hata huku juu. Hivyo basi neno inuka na panda huku juu ni sawasawa katika matumizi. Waishio binguni ni Baba, ni Mwana, ni malaika, na waliofufuka na waliobadilishwa wakiwa hai kama kina Enoka, pamoja na wanaokaa katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Tunasema vipi? Ulimwengu wa roho katika Kristo ni akina nani? Hebu angalia Waefeso 2 mstari ni wa 6. Waefeso 2 mstari ni wa 6. Ili tuweze kuthibitisha jambo hili. Waefeso 2 mstari ni wa 6. Maandiko yanasema vipi? Sikiza. Waefeso 2 mstari ni wa 6. Inasema hivi. Akatufufua pamoja naye. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Hivyo basi tuangalie sehemu ya pili ya kitabu cha Ufunuo 11. Mstari wa pili unasema hivi. Ama fungu la pili. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usipime. Yaani sehemu iliyokuwa ya nje ya hekalu, si sehemu ya kwanza, si sehemu ya pili. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Yaani the Gentiles. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42 ambao tunajua ya kwamba ni siku 1260 ama miaka 1260. Ni wakati wa kina nani? Ni wakati wa mataifa ambao wamepewa, na wakati huo wamepewa kuyakanyaga mji mtakatifu. Mstari wa tatu. Maandiko yanasema hivi. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Au mashahidi wawili nao watatoa unabii siku 1000
na 260. Hali wamevikwa gunia. Hivyo basi wataweza kutoa wataweza kufanya nini? Wale washahidi wawili watatoa unabii kwa siku 1260 wakiwa wamevikwa gunia. Washahidi wale ni neno la Mungu, yani Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale, ama Agano la Kale na Agano Mpya. Ndipo tunaona ya kwamba hata ukirejelea jinsi ambavyo Biblia inazungumza katika inazungumza, tunaona ya kwamba kuna wakati katika historia ambayo agano zile mbili zitaweza kutoa unabii. Kuna uhusiano mkubwa kati ya neno, roho na malaika ambao utatuleta katika ambao utaweza kuleta mambo ya kueleweka katika fungu hili. Hebu tusome mstari ni wa 5. Inasema, na mtu akitaka kuadhuru. Waache nianze mstari wa 4. Hao ndio ile mzeituni miwili na vile vinara viwili visemavyo mbele za Bwana wa nchi. Kisha inasema, na mtu akitaka kuadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuadhuru, hiyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao. Kisha inasema, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu. Kisha inasema hivi, na kuipiga inchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapo umaliza ushuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana aliposulubiwa. Na watu hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku tatu unusu. Wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Mstari wa 10. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia. Nao watapelekana zawadi wao kwa wao. Kwa kuwa manabii hao wawili waliteswa wao kwa wao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya wai itokayo kwa Mungu ikawaingia. Wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu walioitazama. Wakasikia sauti kuu kutoka binguni ikawaambia, pandeni hata huku. Wakapanda binguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kula nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko ile. Kisha inasema, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Ole wa pili umekwisha. Tazama, ole wa tatu utakuja upesi. Malaika wa 7 akapiga baragumu. Hebu turejelee fungu zile ambazo tumesoma sasa. Tumesema ya kwamba washahidi wale wawili ni neno la Mungu, yani Biblia, yani Agano la Kale. Na tena kitabu cha Ufunuo kinaturejesha katika kitabu cha Zakaria. Zakaria 4 mstari wa 1 hadi wa 6.
Angalia lugha ambayo imetumika pale. Angalia lugha ambayo imetumika pale. Zakaria 4 mstari wa 1 wa kwanza hadi wa 6. Mstari wa kwanza hadi wa 6. Hebu tuende pale. Maandiko yanasema hivi. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mrija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Na mzeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa ile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ewe bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la bwana wangu. Akanijibu akaniambia akisema, hii ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Basi tunaona ya kwamba hakika washahidi wale wawili ni neno la Mungu, yani ni Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna uhusiano mkubwa kati ya neno, roho na malaika, ambao utuletea neno na roho. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana 6 mstari wa 63. Angalia na utazame. Yohana 6:63. Unaona jinsi ambavyo malaika wanatuletea roho mtakatifu. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema katika Yohana mtakatifu pale, ama injili ya Yohana 6:63. Maandiko yanasema hivi. Inasema hivi. 63. Inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Hivyo basi, maneno hayo niwaambiayo ni roho na tena uzima. Angalia Waibrania 1:14-17. 7 na 14. Waibrania 1:7 na 14. Inasema vipi? Inasema hivi. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa roho ama upepo, ama pepo, na watumishi wake kuwa miali ya moto. Roho ama malaika, samahani, wanaitwa spirit, yani ministering spirit. Tena wanaitwa miali ya moto, jinsi ambavyo tuliweza kuona katika kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo 3 na Ufunuo 5. Kisha 14 inasema hivi. 14 inasema hivi. Katika kile kitabu kinasema, je, hao wote si roho watumikiao, wakitumwa kuwahudumu wale watao urithi wokovu. Malaika wameitwa katika Biblia takatifu roho wafanya nini? Watumikao. Kwa nini? Wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu. Watawahudumia vipi? Kwa kuwaletea neno la uzima. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ndiye roho na uzima. Hivyo basi tunapata ya kwamba zote mbili, roho na malaika, hufanya kazi pamoja. Ndiyo tunaona katika kitabu cha Ufunuo 11:3-6. Mahali ambapo tunaona ya kwamba wale mashahidi wawili wanaonyeshwa kama neno la Mungu. Lakini katika kitabu cha Zakaria, wale mashahidi wawili wameonyeshwa kama malaika wanaosimama mbele ya Mungu. Hivyo basi, tutaweza kuweka mambo haya pamoja vipi?
tutaweza kuelewa kwa sababu tunajua ya kwamba malaika utuletea neno la Mungu. Malaika walipokujia Yohana wakati wa ufunuo kuletwa kwake walileta neno la Mungu. Walipofika kwa Danieli walileta neno la Mungu. Na ile neno la Mungu ilikuwa imebeba nguvu, uzima na roho wa Mungu. Hivyo basi tunapata ya kwamba kama washahidi wale wawili ni Biblia, yani agano la kale na agano jipya, basi malaika wanapokuja wanatuletea neno la Mungu kwa ujumla. Hawapingi andiko la Mungu, hawapingi yaliyoandikwa, wanaenda sawa sawa na yaliyoandikwa. Kwa nini? Tazama, kitabu ni kitabu cha Isaya. Angalia Isaya. Isaya 8 mstari ni 20. Isaya 8 mstari ni 20. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi mstari wa 20. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa awasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka hao hapana asubuhi. Hivyo basi malaika wakizungumza kinyume na agano la kale na jipya, basi hawana Roho Mtakatifu. Wana roho gani? Roho ya uchafu, yani roho ya mashetani. Hivyo basi ili malaika wale ambao tumeonyeshwa wapi? Katika Zakaria 4 unapomaliza fungu la 10 hadi fungu la 12, wale malaika utuletea neno la Mungu. Hivyo basi agano la kale na agano jipya linasimama kama shahidi. Malaika pia tuliona ya kwamba katika wakati wa hukumu wa upelelezi wanasimama kama washahidi pia. Aya, Mungu utumia mifano. Hiyo tuwajua vipi? Hebu angalia kitabu cha Hosea. Hebu angalia kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10. 12 mstari wa 10. Hosea 12 mstari ni wa 10. Hosea 12 mstari ni wa 10. Mungu utumia mifano. Sikiza. Hosea iko baada ya Danieli. 12 mstari wa 10 samahani. Inasema hivi. Inasema tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono. Nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Hivyo basi tunaona ya kwamba Mungu unena ama utumia mifano. Tena nimenena na manabii hao, nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Hebu sasa tuweze kuendelea mbele kuona baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika Danieli katika kitabu cha Ufunuo 11. Tumeona ya kwamba kwa muda wa siku kwa muda wa miezi 42, ama tusome tena, walikuwa wamefanya ushahidi wale mashahidi. Tunasoma tena. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 11. Sikiza, Biblia inasema hivi. Ufunuo 11 tunasoma pale katika fungu la 5. Hebu tuone pale. Inasema ya kwamba na mtu akitaka kuadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwaua adui zao. Na mtu akitaka kuadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kisha tunaona ya kwamba jambo hili litafanyika kwa muda gani? 11. Na baada ya siku hizo tatu unusu, 3.5 days. Lakini angalia pale mbele, tuliweza kuona katika mstari wa 3,
na nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa nini? Watatoa unabii siku 1260. 1260 days. Jambo hilo tunapata wapi tena? Tunapata katika Danieli 7 mstari wa 25. Ebu tuweze kuona. Danieli 7:25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Danieli 7:25. Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Hiyo ni yule pembe ndogo, yani ufalme wa Roma wa kipapa. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye atazimu kubadili majira na sheria. Hayo ni matendo ya yule pembe ndogo. Nao watawatiwa mikononi mwake kwa wakati upi? Nyakati, kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Jamaa mwingine aliniuliza, ni vipi tunajua ya kwamba huo wakati ni wakati sawa sawa? Wacha ni maeleze. Ni wakati sawa sawa. Wakati wa 42 months ama miezi 42, na wakati ambao unaitwa nyakati, wakati, nyakati mbili na nusu nyakati, na wakati ambao unaitwa mwaka, miaka 1260, 60, zinafanana. Tazama, kitabu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12. Ufunuo wa Yohana 12. Wacha basi tuone pale jinsi ambavyo iliweza kufanyika. Mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Aya, tuweze kutoka pale, tufike pale chini, mahali ambapo sasa tunasoma katika, mahali ambapo pale sasa tuanze kusoma katika mstari wa, hebu tuingie Ufunuo 12 tena. Tumesoma mstari wa 6. Sasa tuteremke pale chini tuweze kusoma mstari wa 10. Mstari wa 10. Na nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na wa malaika na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu. Aya, tuende pale chini. Samani. Sawa, nimeipata. 13. Inasema hivi. 14. Mwanamke yule akapewa mabao mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Hivyo basi, fungu la 6 na fungu la 14 inafanana. Ni wakati mmoja, same time period. Hivyo basi tunapata ya kwamba hata kabla ya kuweza kuingilia katika hesabu ya siku ambayo iko sawa sawa na miaka mmoja, tunaona ya kwamba nyakati ama wakati ambao umeashiriwa kama siku 1260 ni sawa sawa na wakati ambao umeashiriwa kama wakati nyakati mbili na nusu wakati. Yani 1260 years ambao washahidi wale walikuwa wakifanya ushahidi. Kipindi cha zama za giza ama the dark ages. Hebu tazama Isaya 60 mstari wa pili. Isaya 60 mstari wa pili. Inasema vipi? 60 mstari ni wa pili. 60 mstari ni wa pili. Inasema vipi? Inasema hivi. Sikiza. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzuia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Hivyo basi tunaona ya kwamba giza yenyewe litaweza kufunika dunia. Hiyo ndio wakati ambao tunaita the dark ages, ama wakati ambapo giza litaweza kutanda kokote duniani. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119. Wakati ambapo twakanyaga neno la Mungu, wakati ambapo twaificha, wakati ambapo twaichoma, tunaleta giza humu duniani. Zaburi 119 mstari wa 105.
Mstari ni wa 105. Sikiza. Jinsi ambavyo watu wameleta giza duniani. 105 inasema hivi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Vyo basi pasipo neno la Mungu kuna giza. Nyakati ambazo zimeitwa kama 3:30. Twajua ya kwamba ni sawasawa na mwezi 42. Hii ni sawasawa na siku 1260. Kuanzia mwaka wa 538 ama mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798. Twajua ya kwamba yule mnyama kutoka kuzimu amekuwa akifanya vita. Hebu tuangalie pale. Ndio maana tuliona ya kwamba kuna zile siku ambazo kanisa la Pergamo ilipewa kuweza kutubu. Hizo ndio siku ambazo alikuwa akitesa watakatifu. Hizo ndio siku ambazo tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na wakati wa giza humu duniani. Lakini huo wakati ulipotimia ama ulipoisha, wakati wa muda wa 1206 years, nini ilifanyika? Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 11, maandiko yanasema hivi: hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao na atawashinda na kuwaua. Wakati ambapo kanisa la Roma la kipapa ilikwisha kuwatesa watu wa Mungu na watu wa Mungu wakarejea katika kule milimani, wakajificha pale ili waweze kuhifadhi neno la Mungu. Wana Waldensia walikuwa pale, wana Vodois walikuwa pale. Wale mareformers walikuwa wakikimbilia maisha yao kwa ajili ya kuweza kuhifadhi neno la Mungu. Na unajua nini mpendwa msikilizaji? Kwa siku hizo neno la Mungu ilikuwa ikipenya, ikitafsiriwa katika lugha ambazo zinaweza eleweka kwa mtu wa kawaida, ikiondolewa katika maficho ambao walikuwa wamefanya wale watu wa Roma wa kipapa. Lakini baada ya muda wa miezi 1000 ambao ufalme wa Roma ulikuwa umepewa kuweza kutubu, ambayo ilikuwa inapimwa, maandiko yanasema ya kwamba kukainuka mnyama. Mnyama ni nini? Tazama, kitabu ni kitabu cha Danieli 7:17. Kitabu ni kitabu cha Danieli 7:17. Sikiza, mnyama ni nini ambaye anatoka kuzimu? Mnyama ni nini anayetoka kuzimu? 7:17 inasema hivi. Sikiza kwa makini. Inasema wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani. Mnyama ni ufalme. Maana mfalme hawezi kuwa pasipokuwa ufalme. Hivyo basi mnyama ni ufalme. Mnyama ni ufalme. Inamaanisha nini? Huu ni ufalme uliozuka. Ni ufalme uliopanda juu na ilitoka kuzimu. Kisha baada ya 1260 days, ama years, ikaanza kupigana na andiko. Ikachoma Biblia, ikaiondoa mikononi mwa watu. Mpendwa msikilizaji, huo ulikuwa mwaka upi? Mwaka wa 1798. Kwa nini? Kwa sababu tunapata ya kwamba kanisa ama ufalme wa Roma wa kipapa uliweza kuanza kueneza na wakaingia mamlakani mnamo mwaka wa 538. Lakini ilianza kuinuka mnamo mwaka wa 476. Alafu ikaweza kupigania mamlaka hadi wakati wa 538 ilipoweza kujisimamia. Kutoka 538 hadi 1798 wakaweza kuwatesa watakatifu. Wakati ambao walikuwa wamepewa ambao walikuwa wanapimwa ili waweze kutubu na kuungama dhambi zao. Kisha ilipofika mwaka wa 1798, jambo likatendeka katika historia. Maandiko yanasema katika unabii, mnyama kutoka kuzimu ikaweza kuinuka. Hivyo basi ndio maana tunapata ya kwamba walianza vita vya kuharibu Biblia. Wakashurutisha watu wasisome ila askofu pekee. Na wale wangepatikana wangeuawa. Wycliffe, Huss, Luther,
Zwingli na wengine wakaendeleza habari za neno la Mungu, yani Biblia. Hata ndugu Wycliffe akaweza kuitafsiri na kuileta kwa lugha iliyoeleweka kwa watu wa kawaida. Mateso ya watu wa Mungu ikaanza. Wengine waliweza kuwakaishi katika jangwa kama wakimbizi. Na kwa wale waliopenda kweli walikubali kulipa hiyo bei. Tazama kitabu ni Ibrania 11 mstari wa 36. Je, tuko tayari kusimama 36 hadi 39 ama 38 wa Ibrania? Tuko tayari kusimamia imani yenu, imani yetu kama wazee wa kale au la? Hebu tuangalie wa Ibrania 11:36. Tunasoma. Inasema hivi. Inasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika mlima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu wao wote wakiisha kushindiwa kwa wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Hivyo basi waliweza kuteswa. Kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 16. Maana huu 2:19. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia uzuni kwa kukumbuka Mungu, pale ateswapo sivyo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu mstari wa 21, ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Wapendwa wasikilizaji, kulikuwa na mateso katika nyakati za giza, the dark ages. Na ndiyo maana hata nyakati za mwisho kutakuwa na giza kali hapa duniani. Na giza hii litakapoweza kutandika hapo, litakapoweza kueneza hapa duniani, watu wa Mungu lazima wasimamie ukweli wa maandiko. Wengine wataweza kuwekwa magerezani, korokoroni, na wengine wataweza kujificha hata mlimani. Lakini ukweli ni ya kwamba lazima wasimamie na wawe tayari kumwaga damu yao kwa ajili ya ukweli. Tulipata katika Ufunuo moja mstari wa moja kwamba ufunuo huu ni wa Yesu Kristo, ambao Mungu mwenyewe aliweza kumpea awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi. Naye Kristo akaweza kutuma ufunuo huo kupitia kwa malaika amuonyeshe mtumwa wake Yohana. Ufunuo moja mstari wa 9 inasema hivi. Ufunuo moja mstari wa 9 inasema, mimi Yohana, ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Yohana anasema ya kwamba hata watu ambao watasimama katika nyakati za mwisho, yeye mwenyewe alipelekwa katika kivito cha Patimo, kisiwa cha Patimo. Hivyo basi hata sisi wenyewe, anasema ya kwamba katika Yohana moja mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hivyo basi kilichomweka pale ni kwa ajili ya neno la Mungu.
Hata wengi wetu tunaweza wekwa katika kisiwa jinsi ambavyo Yohana aliweza kutengwa na familia yake, kutengwa na marafiki zake. Hata uwe mhubiri unaweza kutengwa na familia yako na marafiki zako, uwe katika kisiwa chochote pale kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yohana asema mstari wa 10 ya kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikasema, hayo uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hao makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Tumeona ya kwamba Ufunuo 11 mstari wa 1 hadi 6 inazungumzia yale matendo ambayo yalitendeka wakati wa nyakati za giza. Lakini kisha tukaona ya kwamba wale mashahidi wawili waliweza kunena hadi wakati ambapo mnyama ama falme moja uliweza kutoka katika kuzimu. Mstari wa 7 ilituambia ya kwamba hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama tokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Ataweza kuwashinda na kuwaua wale mashahidi. Ni jambo la kusikitiza ya kwamba neno la Mungu litaweza kukanyagwa chini ya miguu ya binadamu. Maandiko yanaeleza jambo hili kwa mtindo huu wa lugha: na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule. Mizoga ya neno la Mungu itwayo kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Tunaona ya kwamba lazima tutambue mnyama huu ni nani, ama ufalme huu ni ufalme upi ambao uliweza kuzuka kisha ikaweza kukanyaga na kuua neno la Mungu. Ufalme huu lazima uwe ufalme moja katika historia ya dunia, maana historia yake huambatana na unabii wa Ufunuo 11. Sikiza jinsi ambavyo Kutoka 5 inasema mstari wa 2, maana maandiko yanasema ya kwamba ufalme huu unalinganishwa na Misri na Sodoma. Tunajua ya kwamba katika Misri kulikuwa na kuoana kwa jinsia moja. Tunajua ya kwamba katika Misri katika Sodoma kulikuwa na kuoana kwa jinsia moja. Katika Misri kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linaitwa, yani atheism, ni taifa ambayo ilikuwa inazungumza kana kwamba hakuna Mungu. Si ya kwamba walikuwa na Mungu bandia, bali walikataa kana kwamba kuna Mungu. Atheism, wasiokuwa na Mungu, wasiomtambua wa Mungu. Ufalme wa Sodoma tena, ama mji wa Sodoma na Gomora, inalinganishwa na ufananisho na mji ambao ulikuwa umeharibu taratibu ya ndoa. Ufalme huu ambao uondoka kuzimu ulikuwa na tabia kama tabia ya Misri na Sodoma. Tabia zake huyo mnyama unainuka mnamo mwaka wa 1798. Huyo mnyama anachoma na kukanyaga Biblia takatifu la Mungu. Wapi? Katika barabara za mji wake. Huo mnyama amemkataa, ama huo ufalme umemkataa Mungu. Atheistic nation. Huo mnyama ana tabia ya kisodoma, tabia ya uashirati, tabia ya kuondoa taratibu ya kibiblia ya ndoa na kuingiza mambo ya kuoana kwa jinsia moja. Kuna falme moja hapa duniani, katika dola ya Europa ama bara ya Europa, samahani, ambayo litaweza kuwa kuingizwa katika mfano ama tabia hizi ambazo tumetaja hapa juu. Kuinuka kwa Wafaransa
na wanafilosofia wengi wanasema ya kwamba kuinuka kwa Ufaransa unatimiza unabii huo. Ufaransa ndio ule ufalme ambao uliweza kuinuka, na kwa mwaka wa 1798 huo mnyama aliweza ama huo ufalme uliweza kuangamiza Biblia. Tangu mwanzo wa pambano huko mbinguni limekuwa azimio la shetani kuharibu sheria ya Mungu na kuiondoa. Haidhuru ni kuondoa sheria yote nzima. Haukukataa kutambua sehemu moja tu ya sheria. Matokeo ni yale yale. Mtu avunjaye sheria kwa sehemu moja hudhihirisha nia yake ya kuvunja sheria nzima. Maana mvuto wake ni kielelezo chake uelekeza kwa upande wa kuasi. Basi Biblia inasema katika Yakobo 2:10, amekosa juu ya yote. Shetani amepotosha mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo makosa yamefanywa na watu maelfu katika Ukristo wao. Pamoja na mwisho baina ya ukweli na uovu ni kuhusu sheria ya Mungu. Baina ya mafundisho ya Biblia ni sehemu ya dini. Biblia inaweza kufikiwa na watu wote, lakini ni watu wachache tu wanaoikubali Biblia kuwa ndiye kiongozi wa maisha yao. Katika kanisa, wengi ukataa msingi au nguzo ya imani ya Kikristo, yani uumbaji, anguko la mwanadamu, dhambi, upatanisho na sheria ya Mungu. Nguzo hizi zimekatiliwa yote au sehemu yake. Wengi wana kuwa ni udhaifu tu kuitegemea Biblia peke yake. Ni vyepesi kufanya sanamu ya mafundisho ya uongo, sawa sawa na kufanya sanamu za kuchonga. Kule kumweleza Mungu kwa njia potofu, yani kutafsiri tabia yake vibaya. Shetani huwaongoza watu kwa njia potofu. Sanamu ya wenye elimu inatualishwa na kuabudiwa badala ya kumwabudu Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Kama navyofunuliwa katika neno lake na katika Kristo na katika kazi zake za kuumba, Mungu na wenye elimu, watungaji na mashairi, wanasiasa, waandishi wa magazeti, wa vyuo vikuu vingi, hata vyuo vya kufunza mambo ya dini, anazidi Baali kidogo tu. Mungu jua ambaye ni Mungu wa Foeniki kama ilivyo siku za Elia nabii. Twaishi katika nyakati ambazo watu wameukataa ukweli wa Biblia. Hakuna kosa la ujasiri kabisa kuhusu mamlaka ya Mungu lenye matokeo ya hatari zaidi kuliko kosa ya kufundisha kuwa sheria ya Mungu imefutika. Tuseme kuwa wachungaji mashuhuri, wahubiri waziwazi, sheria ya mtawala wa nchi yao haina ulazima kuishika, kwamba inazuia uhuru wa watu, kwa hiyo haina lazima kutiiwa. Je, mtu kama huyo angevumiliwa muda gani aendelee kufundisha hivyo? Hata hivyo, ingekuwa rahisi kama taifa kuondoa sheria zao kuliko mfalme wa malimwengu kutangua sheria yake. Hivyo basi wapendwa, jaribio la kuziepuka sheria za Mungu lilifanywa Ufaransa. Wakati nchi ilipotawaliwa na makafiri, ilionekana kuwa kuondoa au wa ulinzi ilionekana kuwa kuondoa wa ulinzi uliwekwa na Mungu, na kukubali kuweka nchi hiyo mikononi mwa utawala wa mfalme wa uovu. Mwandishi mmoja anasema katika lugha ya Kimombo ya kwamba this atheism and the nation represented by Egypt
would give voice to a similar denial of the claims of a living God and would manifest a like spirit of unbelief and defiance. The Great Sisi is almost compared to spiritual Sodom. The corruption of Sodom in breaking the law of God was especially manifested in licentiousness. And this sin was also to be a preeminent characteristic of nation that should fill the specifications of this scripture. This prophecy has received a most exciting and striking fulfillment in the history of France during the revolution in 1793, Great Controversy 269-270. Alafu ndipo tunaambiwa ya kwamba uovu uliotawala kwa muda mrefu duniani utaangamizwa. Maandiko yanasema katika Ufunuo ya kwamba 11 mstari wa 15, falme za ulimwengu zimekwisha kuwa falme wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atamiliki milele na milele. Ndivyo ilivyoandikwa tena katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa 11. Inasema hivi: Bwana Mungu ataotesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Maandiko haya yakisha, Biblia inasema hivi. Baada ya huyu kufanya hivyo, maandiko yanasemaje? Angalia mstari wa 12. Tuanze 11. Kwa imani. Samahani. Itatuingia pa. Tuanze 11 pa. Na baada ya siku hizo tatu nuzu, roho ya uhai tokayo kwa Mungu ikawaingia. Wakasimama juu ya miguu yao na hofu kuangukia watu walio iwatazama. Wakaisikia sauti kuu kutoka binguni ikawaambia, pandeni hata huko. Wakapanda binguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko ile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Hatuwezi kusimama kupinga neno la Mungu. Neno la Mungu litasimama milele. Tuwajua ya kwamba neno la Mungu limewekwa katika kaburi muda baada ya muda, lakini imekuwa ikifufuka. Watu wengine wamekataa kuweza kuweka Biblia katika mikono ya Wakristo, lakini imefufuka. Dini nyingi zimekataa kufundisha andiko la Mungu, lakini watu bado macho yao inafunguka na kurejea katika ukweli. Watu wengi wamechukua Biblia wakaweza kuichoma kule Ufaransa, lakini bado Biblia inainuka. Waliosaliwa wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Ole wa pili, maandiko inasema ya kwamba ilikwisha. Tazama, ole wa tatu unakuja upesi. Malaika wa saba akapika barangumu. Pakawa na sauti kuu katika bingu zikisema, falme wa dunia umekwisha kuwa falme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Ujio wa Kristo wa mara ya pili, baragumu, panda za Kristo zitaweza kulia. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakanguka kifulifuli wakimsujudu Mungu wakisema, tunamshukuru wewe Bwana Mungu mwenyezi uliyeko na uliye kuwako, kwa sababu umeutua uweza wako ulio mkuu na kumliki. Ndiyo maana tunasema ya kwamba Mungu mwenyezi ndiye Biblia katika Ufunuo inamtambua kama Mungu aliyeko, Mungu aliyekuwako, na Mungu atakayekuwa hata milele. Mstari wa 18. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na wakuwapa thawabu ya watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wakuharibu na wakuharibu hao waliharibuo nchi. Hivyo basi tunaona ya kwamba kabla ya watu kuweza kuharibu dunia hii, Mungu lazima atatenda jambo. Kabla watu kuharibu hii mazingira, kabla watu kuweza kuharibu hali ya anga,
Kristo mwenyewe anasema nitaharibu wanaoiharibu. Kisha maandiko yanasema ya kwamba kisha hekalu la Mungu liloko binguni likafunguliwa. Ndiyo tuliona katika muhuri wa baragumu ya sita ilipokwisha, kisha wakaanza kuzungumza ama kuhubiri kuhusu hekalu takatifu. Wakaipa ile ambayo tunaita impetus, the first and the second angel's message. Wakaona hekalu likafunguliwa kule binguni. Biblia inasema ya kwamba hekalu ikafunguliwa kule binguni. Kwa hivyo nini ilifanyika? Hebu tazama. Nilasoma tukimaliza. Tena maandiko yanasema hivi: kisha hekalu la Mungu liloko binguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Sanduku hili lilionekana ndani katika hema takatifu ya dunia, na ndani ya patakatifu mno mlimokuwa na sanduku lenye amri za Mungu. Amri za Mungu zimehifadhiwa binguni. Kwa hiyo wale wanaojifunza habari hizi wapate ushahidi wa Biblia kuwa kuna hema takatifu huko binguni. Yohana asema kuwa aliona huko binguni hema iliyo takatifu. Hekalu la Mungu lilifunguliwa huko binguni, ndipo sanduku la agano likaweza kuonekana. Sanduku la agano la Mungu jipya liko binguni katika patakatifu mno, chumba cha pili cha patakatifu cha hekalu. Katika huduma ya hema takatifu duniani, ambayo ilikuwa mfano wa kivuli cha ile cha binguni, chumba hiki kilifunguliwa tu wakati wa siku kuu ya ile upatanisho kwa ajili ya kutakasa patakatifu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kwa hivyo upatanisho kwa ajili ya kutakasa patakatifu unaendelea mbele kutoka mwaka wa 1844. Kwa hiyo tamko lile lisemwalo kwa hekalu la Mungu lilifunguliwa ni kwamba sanduku la ushuhuda likaonekana. Lilikuwa utangulizi ya kuonyesha kuwa patakatifu mno binguni palikuwa tayari kufunguliwa katika chumba cha pili, ili Kristo kuhani wetu mkuu yuko awe tayari kuingia na kuanza kazi hiyo mwaka wa 1844. Watu ambao wangefuatana naye katika huduma hiyo waliona sanduku la agano lake. Kadri waliojifunza juu ya hekalu, waligundua Kristo anabadili huduma na sasa anahudumu mbele ya agano la Mungu. Mungu na atubariki. Tukiangazia ya kwamba Ufaransa ndio yule mnyama kutoka kuzimu ambao uliweza kuuchoma na kuikanyaga na kuiweka katika barabara za mji wake neno iliyo takatifu za Mungu. Neno la Mungu na iwe shahidi katika maisha yetu kutoka sasa hadi hadi milele. Ni katika jina la Kristo tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ushahidi wako ambao unazidi katika kila kizazi. Tunaomba ya kwamba neno lako lishuhudie maishani mwetu ya kwamba wewe ni Mungu unayefaa kutukuzwa na kuinuliwa. Maisha yetu badilishe, utuweke tayari kwa ajili ya kusimama katika nyakati za mwisho. Ya kwamba neno lako liishi ndani yetu na liwe roho na uzima katika maisha yetu. Tumeomba tukiamini katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Asanteni na mbarikiwe hadi siku ya kesho.